karibu chini ya dakika 30 nitakuwa nakufahamisha taarifa kwa kina. Wana kwetu wananiita Joshon Sare, mtafsiri kwenye lugha ya ishara ni Catherine Simaloi. Moja kwa moja ni kwamba siku chache baada ya marehemu Francis Ogola kufariki dunia, Rais William Ruto amelazimika kuchapisha rasmi uongozi mpya katika wizara ya idara ya jeshi, sasa akimteua Charles Kahariri kama jenerali mkuu wa majeshi nchini. Rais pia alitumia nafasi hii kuwapandisha vyeo maafisa wengine wa jeshi akiwemo John Mugaravai ambaye alipandishwa cheo kutoka luteni jenerali hadi meja jenerali. Mwanahabari wetu Paul Kirobi anatupasha mengi zaidi. Wiki moja sasa baada aliyekuwa mkuu wa majeshi Francis Ogola kuaga dunia, hii leo Rais William Ruto amelazimika kuchapisha upya majina ya viongozi katika idara ya jeshi na kuwapandisha vyeo maafisa wengine. Nafasi iliyokuwa ikishikiliwa na marehemu jenerali Francis Ogola sasa inashikiliwa rasmi na jenerali Charles Muriu Kahariri, akipandishwa cheo kama luteni jenerali. Kahariri ambaye alikuwa na hudumu kama naibu atapata nafasi ya kuwa jenerali mkuu, akiwa tayari amepewa nyota 4 kama ishara ya cheo cha juu zaidi kwenye kikosi cha jeshi. We are continuing with our duties of securing our country just like the general would have wanted us. And his passing will only give us the impetus to do more. Sir, you have seen a son of a general. That spirit reflects the general and it transcends to all of us. Nafasi ambayo Charles Kahariri alikuwa akishikilia kama naibu jenerali mkuu wa majeshi sasa itashikiliwa na meja jenerali John Mugaravai ambaye amepandishwa cheo kutoka luteni jenerali. Mwingine ambaye Rais Ruto alimpandisha cheo ni meja jenerali Fatuma Gaiti Ahmed, akiwa sasa ni kamanda wa jeshi la angani. Fatuma Ahmed ndio mwanamke wa kwanza kuteuliwa katika nafasi hiyo na mwanamke wa kwanza kupanda cheo hadi katika nafasi hiyo. Fatuma aligonga vichwa vya habari mwaka 2015 ambapo Rais mstaafu Uhuru Kenyatta alimpandisha cheo kuwa brigedia, hii ikionekana kama usawa wa jinsia katika kikosi cha jeshi. Paul Awor Otieno ameteuliwa na Rais Ruto kuwa kamanda wa kikosi cha wanajeshi wa majini kutokana na ushauri uliotoka kwa Baraza la Ulinzi wa Taifa ambao unaongozwa na Waziri wa Ulinzi Aden Duale. Baraza lilipendekeza kupandishwa vyeo kwa maafisa wengine wa kijeshi. Meja Jenerali Thomas Njoroge Nganga aliteuliwa kama naibu chancellor na uongozi wa fedha chuo cha kitaifa cha wanajeshi. Baraza hilo pia lilipendekeza kupandishwa cheo kwa Peter Nyamu Githinji, akipandishwa cheo kuwa meja jenerali na kuteuliwa kuwa afisa mkuu wa masuala ya angani katika taasisi ya kitaifa ya wanajeshi. Wengine walioteuliwa ni brigedia Yunis Sheikh Abdi, akipandishwa cheo kuwa meja jenerali na kuteuliwa kuwa afisa mkuu wa masuala ya maji katika taasisi ya kitaifa ya wanajeshi. Brigedia Jatani Kampare Gula amepandishwa cheo kuwa meja jenerali na kuteuliwa kuwa mkurugenzi mtendaji. Brigedia Samuel Kosgei Kipkoril ameteuliwa kuwa kamanda katika kikosi cha wanajeshi wa angani. Paul Kirobi, TV47.